Sasa wakati uliniambia nimefanya na umepita police station in more than 5, inamaanisha we are not doing the correct. Angalia baba, ngoja nikwambie. Ni kweli umeniongelesha vizuri. Unajua kweli kuongea na kuelewesha mtu ni vizuri. Atusonga kando kidogo. Umeelewa bana? Today we are at Ocean Village Resort in Mombasa, in Ukunda. So I hope you enjoy the scenery. Thank you. So this is the bathroom. Wow. That's the bed. Decent sized TV, and just a spectacular view. And there's the water.